kuyapoma hapa, nataka kumalizia. Nataka kumalizia na kupaka kuto maiko yetu mafuta. Sababu nimesikia hapa mahali pale wakati tulikuwa tunapakana mafuta na alikuwa ametoa pesa yake ya mafuta. Tutakuwa na wakati mwaka mafuta. Madhani ya rawa. Amen. Kazi tumefurahia sababu tumeenda safari mrefu lakini tumemalizia. Tunashukuru Mungu. Madhani tuwagutea, tuwagusha wakaria kazo. Tudu madhani kumahidi ya tuwajiridi ya kila adhimo, madha amaro ushine gai. Yutu kuhuliri ya utakia biliria, mitakati, onakiri kilokiaga. Mwadhani ni ututuali taruga ya doro rai humono, tugadhi ya mwadhani ukiuraga. Nali ujiova gai, na watu shoke ya ikarogiki, na watu lehe tuenogi mawamu hili. Litu wale ya kugai virogosho na viroko. Mwadhani virosho ni waku tuku utaga mwadhani. Na wewe itikile kukinyaniri ya kila adhimo kuriadu. Natutuka kulikiria huku kwa maitu hitu mwadhani. Situ kwenda kwa liya kiladhi mwihuri ya mwishi huyu. Mitadu mafama tunetuwa nyitu wa kuogeni. Mitadu mafama tunetuwa na kile nikuwa tuli unairu. Nikada mafama tuini tushoke tukukwele niwega. Kwa mkiragu mwanogo shineshi ya kumwadhani. Lagadhima dukata ishishi ya kekogona hamwanani. Ayatu wa dhiururu kanao matu ikata hiviri ya kwa. Mwadhani kudwara na kujo ya chuna huwa kwa ine wako. Kwa hote ya natuagusha wakari ya gado. Menyaga mwadhani adwaya neo mwondi ya kegogona kiara huka. Tuwa kutia ikuluri yao. Hini wali itu wali ya Jesu. Kulika ni unumudhuri waka mwadhani. Sinomu heke huru kwa kile ya gita vila. Hini wali itu wali ya Jesu. Yugi tuladhime tukirikiri kogona liri. Tukiaka maitu itu magutama dheru mwadhani. Kutikira mabama tine kumugia bere. Kumugia dhuda kumuyuri ya hinya. Kumuhedhayo. Hini wali itu wali ya vitu. Kali ya mwuri yu. Amen. Siga kumama niwega hai taruni ujoe mene oliakui. Nita sotia lanyo mene akui. Yugaga niwega tura loro uko. Oye nanye nure iso kalia kato koro ikume. Eta ene daima e furo niwa deno. Karete igoro e kone vega. Etadoko uwe jere iwa maga ee Mare akoro ya kwa eka kena gina Ae nekia neye mwaka nidoko niya Anyume furu yoyoge zima ee Kekele kefa fai Toke juwa nele kora eke nete Ae toke kora na toke gimana Ireke utusio, unga kukenagia. Ae totile ye, uipa karupeta, kajeso tuinduke. Utoka waha kwa niwajelide, imeta gilele, ina umililu. Ina ukete, ilatana madena, ule here mode, kibuita gafafa. Ikaraga imo menyele ile wadoli amwa ilo amukira kiradhi mukia maguta matheru ma mwaka uyu thaini wa ritwa ritha witu ari ya murio kona ya roho mutheru amen kiradhi mona hinya mweru thaini wa ritwa ritha witu ari ya murio kona ya roho mutheru amen thaini twa roho kuhe gwitikirika thaini wa ritwa ritha witu ari ya murio kona ya roho mutheru amen Mwadhani waigire ni ukarathima ira amoko maitu. Era huko haka maguta. Ushoke ugeidie. Amukira kirathimo kia maguta matheru. Thaini wa ritwa ritha witu. Ari ya muriu. Ona ya roho mutheru. Amen. Kirathimo kia maguta matheru. Kiro twaranaga hamwe nawe. Kiro kurithagia. Wakoi wothe kiro gwikira hinya. Ona maguru maku na mwiri waku. Thaini wa ritwa ritha witu. Ari ya muriu. Ona ya roho mutheru. Amen. Wee hake riu. Wae. Mora gianere. Igoro Yesu yakuberamo nazakura kuroke ogarende tere nikaho kuri
otarenga okuriguru tuyamuni jisuzuta kudana atuwele amaito otarenga okuriguru tuyamuni jisuzuta kudana otarenga okuriguru tuyamuni jisuzuta kudana atuwele Tena na tene. Amen. Wetu Yesu Kristo. Na wetu wa kai. Na wakwa tane wa umu. Kwa kira adhimu kia kai dewi itu na kia mwuri na kia roho mudheru. Kiro ikari ya gikaro giki ya shem. Kiro ikari ya nina wa mudhoni. Kiro ikari ya shena shia gikaro giki. Kiro ikari ya tushushu na toshukuru. Kiro ikari ya mawira maomode na kia vio dhaika yuma hete. Kira adhimu kia ukiro tutoria na wedo na kwa tane na utakanitha wa ala huka na ligogo. Na kiro tutoria dhini wa parishi na itu ya sura ina dhayo. Kiro ndu heshi karo shitu shi ina dhayo. Kiro tutoria kitu kinyemishi itu na dhayo na letu kutika kukumatiguna dhayo. Kwa Amen. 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 Amen.